C.TV inakuletea Kunambi Services. Hifadhi inauza gazeti zilizotumika na Kunambi Services. Habari njema kwa kila Mtanzania. Ileva na tuliojijengea kutupa na kuchoma magazeti yaliyokwisha somwa sasa imekwisha. Mkombozi wako ni Kunambi Services. Ni wanunuzi na wakusanyaji wa magazeti yaliyokwisha kusomwa. Sasa waweza jipatia kipato nusu ya kile ulichotumia kununulia gazeti lako. Unangoja nini sasa? Cha kufanya, hifadhi magazeti yako katika hali ya usafi na mahali pakavu. Unaweza kuwapigia na kuwatafuta endapo magazeti yako utaona ni mengi kuanzia kilo 20. Inakadiriwa kuwa magazeti 14 yaliyokamilika yana uzito wa kilogramu 1. Sasa basi waweza kuwatafuta kupitia nambari ya simu 0712 713444 au 0624 075171. Pia mitandao mingine ya kijamii, Instagram uza chapchapu, yani uza kisha acha nafasi chapchapu. Facebook uza magazeti yaliyokushatumika. Pia usisahau kutembelea na kusubscribe katika channel yetu ya YouTube, kushare, kulike na kucomment. C.TV.